Sasa sema. Sikiza. Na usikize ukiwa kinjui mambo na wafunza sahi huwezi pata mahali popote. Hiyo ni kweli. Unaona babangu? Babako. Tukiwa wadogo. Akiwa na miaka 10 nilikuwa adolescent. Hiyo ni father studies. Nilikuwa namwambia soma. Soma juu siku moja unaweza kuwa president. Ah, very wise. Akakataa. Sahi wangekuwa na Ruto akiwa na wanachagua mbanja tu huko. Hiyo ni kweli. Juu hiyo wakati hata nikitafutia babangu bibi mwenye sasa ndio mamangu. Ni kweli. Nilimwambia na kutafutia bibi mrembo. Na wewe umsomeshe na wewe mwenyewe usome. Haje sasa. Wote hawakusoma. Wakakataa kunisikiza. Lakini buda nikuulize. Sasa hiyo angekuwa mbali sana. Hiyo ni kweli. Lakini buda nikuulize. Sasa babako ndiye amekuzaa. Sasa utafundishaje babako tena umchagulie bibi na niao amekuzaa? Professor atafundisha. Hiyo ni professor engineer. Kuna kitu hauelewi. Hiyo ni kweli. Before nizaliwe nilikuwa nishasoma. Soma. Nilikuwa nishaenda shule. Sasa shule gani? Unielewa? Sasa to Sasa hiyo nikienda shule mamangu wako amezaliwa hata kidogo. Kwa hiyo sasa ndo nilipatana na wazazi wa babangu. Sasa saidia mama mkwe na baba mkwe. Hiyo ni patanisho. Ndio nimesemanga familia ni kila kitu. Nimekuwa nikiwashikanisha kutoka hiyo kitambo mpaka saa hii. Hiyo ni kweli. Unanielewa? Ndio maana sasa hiyo na babangu ananiheshimu sana. Hiyo ni kweli. Juu kuna mwezi moja hapo babangu alienda kwa muni. Najua sisi hatujatoka ardhi. Familia ya mamangu kwa saidi ya babangu. Walikuwa wanaishi kwa njua. Ndio maana wananiitaga my son. Hata babangu niita my son. Unanielewa? Sasa hiyo wakati babangu nikamwambia vizuri sana. Kuna kitu inaitwa serikali. Serikali. Sema serikali. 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 Achana nayo. Hiyo ni kweli. Lakini buda nikuulize hapa nyuma. Umesema sijui mwezi alikuwa anaitwa my son juu hujazaliwa on the earth. Hii imekuja aje? Imekuja. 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 Lazima ukue na akili. Ndio uelewe hizi vitu. Hiyo ni kweli. Kana flow. Kana flow. Kana flow buda lakini. Ai. Acha nikwambie. Unaona my nephew? Ananga magoti. So tulienda hospitali tukamgawia. Very generous. Ndio maana saa hii kwa ile saa nyingine ni my niece. Unanielewa? Hizi vitu lazima ufikirie ndio upate moral lesson. Na lazima usikize vizuri. Hiyo ni kweli. Unanielewa? Hiyo ni kweli. Unaona saa hii unatafuta nini? Oh. Niona saa hii venye El Nino inakuja. El Nino. El Nino. Hiyo kitu ni kali sana. Such that hakuna gari inaweza vumilia. Haje. Hakuna. Unanielewa? Hakuna. Yaani saa hii ni gari moja peke yake inaweza vumilia El Nino na survive. Lakini buda sumesa. Na hiyo ni Noa. Haki ya Mungu. Hiyo ni soma kwa Biblia. Mimi ndo naambia. Lakini buda hapa nyuma umesema hakuna gari yenye itavumilia hiyo. Tena sasa hiyo gari moja imetoka wapi? Lakini si nimetaja yenye itavumilia. Amenoa, hata amenoa. Elewi. Unanielewa? Ni kweli. Kana flow. Kana flow buda lakini. Nipatie njugu, nipe njugu. Shika. Sasa sai venye El Nino iko hivyo. Sai. Kwa njugu yangu. Watu wenye sikiza na usikiza kwa makini. Sai sio lazima ukue kwa serikali. Ama ukue unaishi Roysambu. Ndio ufanye wash wash. Hiyo ni kweli. Aje sasa. Juu El Nino itaosha kila mtu. Basi hiyo ni laundry. Kwa hivyo watu wajichunge sana. Juu El Nino ikianza. Juu unaona hata ni kama imeanza. Chunga usioshwe. Hiyo ni kweli. Unanielewa? Hiyo ni kweli. Ndio kuna vitu zingine mimi ufikiria naona. Ni complicated sana. Hiyo ni kweli. For example, wewe unajua kichwa?
inaweza kuwa inaitwa tumbo. Aje. Na unaweza pata tumbo ndio ilikuwa iitwe miguu. Na upate mgongo ndio ilifaa kuitwa mapua. Lakini hatuwezi jua juu atukuku hapo zikiitwa majina. Hiyo ni kweli. Na sasa labda kuna mtu alikonfuse. Hiyo ni kweli. Unaona? Juu sasa tumbo ndio inafaa kukua kichwa. Aje sasa. Ndio ukiumwa na kichwa umeze ndawa. Inakuja kwa kichwa hapa chini. Hiyo ni kweli. Jue jiulize. Kwa nini umeze ndawa ya kichwa iende kwa tumbo? Hata nikueleze ni kwa nini. Ni kwa nini? Ni kwa sababu El Nino ikisha kuja tu hivi. Kuna watu hawatashtuka. Kama nani? Kama wale matope. Juu tayari yako kwa matope. Tayari yako kwa matope. Lakini buda wale matope sio ni jina alipewa. Sio jina alipewa. Wewe kuna yenye umepewa. Hiyo ni kweli. Hakuna kitu ya bure, hakuna jina wale wako. Wale wake. Wewe andika hiyo itakusaidia 5 years ago. Sasa hii unaona mpaka waenga sasa hii wanashtuka. Juu anajiuliza. Sasa venye El Nino inakuja. Mchumia juani atakulia wapi? Sasa nasema mchumia juani uliye kivuli. Jua itawaka. By the way, jua itawaka. So hata mchumia juani bado atanyeshewa. Hiyo ni kweli. Kwa hivyo sasa hii ni kama hiyo methali haitaanza kufanya kazi tena. Hiyo ni kweli. Unajua waenga wakifikiria nilikuwa nawaambia vitu zingine zita change njuu ya situation. Unaniona? Lakini buda si hii mvua usita hata mvua na sitanyesha leo kesho isinyeshe. Acha nikuonyeshe kitu yenye inafanya mimi nisiamini waenga. Onyesha yeye. Walisema haraka haraka haina baraka, si ndio? Nikuulize. Kipchoge Keino angekosa kukua na haraka. Angeshinda. Akili. Ukienda marathon. Lazima ukue na haraka. Ndio uwin dhahabu. Hiyo ni kweli. Hiyo ni mining. Unanielewa? Hiyo ni mining. Nakuelewa buda lakini. Mimi hujiuliza kitu moja. Kwanza kama hizo marathon. Mbona ukimbia mbali hivyo? Na unaweza panda gari. By the way. Lakini sio ni rules za competition. Kuna competition. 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 Ndio maana wanashindaga kikombe ama? Jumesema competition. Ako na hiccups. Andika hiyo. Andika hiyo. Hiyo ni kweli. Mtu yoyote mwenye amini El Nino inakuja. Huyo ako kwa maji rebellion. Hiyo ni CRE. Andika hiyo. Andika hiyo. Sahi sasa. Nataka nifikirie venye naweza fanya usiku ikue mchana. Na mchana ikue usiku. Hiyo ni kweli. Ndio tukue tunakula sapa asubuhi. Hiyo ni nutrition. Nutrition buda. Instead ya breakfast. Unakula heavy dinner asubuhi. Alafu mchana ndio unalala sasa. Aje. Unanielewa mpaka hapo? Unanielewa? Unaelewa? Inafaa uambie Konde boy. Lakini buda. Ndio sasa. Skiza. Unaweza pata giza nikupita inapitaga tu. Hiyo ni kweli. Ikienda mahali fulani. Nilisikia Sudan ina. Sudan. Na tukipata njia ya kusimamisha giza. Kusiwahi kuwa na giza. Nini itaendelea? Lakini buda. Hapa kwa giza tumia na tumia akili. Sijakata buda lakini hapa venye umesema usiku na mchana. Sio ni maumbile ya Mungu. Enye ni maumbile. Achana nayo. Hiyo ni kweli. Achana nayo. Andika pia hiyo. Andika pia hiyo. Achana. Ni sasa umeandika? Umeandika vizuri. Mimi naona serikali inafaa ifanye kitu moja. Mahali kuna nyesha sana. Waende juu space. Waweke mabati mingi. Na tank. Wachote maji mingi. Hiyo ni kweli. Ndio waache kutuuzia maji. Hiyo ni kweli. Sio kama kutakuwa na tank mingi, kutakuwa na reserve mingi sana ya maji. Hiyo maji sasa wakuwa na supply Ukambani na places zingine. Lakini buda nikuulize. Sasa wewe jiulize saa hii Yesu akirudi Ukambani, atatembelea maji gani? Hakuna. Ndio hakuna maji. Sikatai buda Yesu alichange maji kakuwa wine. Lakini buda nikuulize pale huko kwa space. Hiyo miti ya kushika mabati itakuwa refu kiasi gani? Itakuwa refu. Inaweza. Inaweza. Acha nikuambie kitu moja yenye ujui. Ya Mungu ni mengi.
wewe ushajiuliza ndege inasimama ngaji huko juu na hakuna air strip. Hiyo ni mambo. Ndio inashikiliwa na uwepo wa Bwana. Hiyo ni mambo ya strippers. Kila pilot lazima akuwe ameokoka. Hiyo ni kweli. Unanielewa? Hiyo ni kweli. Eh sasa? Hii mambo ya El Nino. Kitu kingine tunaweza fanya ndio dunia iache ku overflow. Ni tuchimbe shimo kubwa. Yenye inapita chini. Inatokea ile side nyingine ya dunia. Hiyo ni kweli. So hiyo maji ikikuja yote inaingia place moja. Inaenda inatokea huko chini. Inaenda kwa dunia nyingine. Hiyo ni ukweli. Lakini hii maji yenye inakujanga na sio inakimbia inaenda kwa ocean. Andika hiyo. Shimo la tewa. Andika. Lakini Buddha wanasema shimo la tewa na unajua hiyo. Sasa. Saa hii kitu yenye amjui. Amerika saa hii wanapanga kuenda kwa jua. Wanataka kujenga ya BNB. Hiyo mimi najua. Uko kwa jua. Lakini. Unaona, ngoja nimalize. Wakishajenga unajua saa hii ni wakati wa El Nino. So pia kwa jua huko kuna nyesha. Hiyo ni kweli. So wataenda bila kuchomwa na jua. Alafu wakishajenga hiyo nyumba waifanye venye haiwezi haribiwa na moto. Hiyo ni kweli. Watu waanze kuishi huko. Aje. Itakuwa inaitwa Sun City. Sun. Unanielewa? Ndio mpaka saa hii ujiulize mbona Elon Musk anapelekanga rocket juu. Hiyo ni ukweli. Zinaenda kufanyia jua service. Hiyo ni kweli. Ndio maana saa zingine rocket ya Elon Musk ikishaenda juu ndio unaona jua inawaka sana. Unanielewa? Lakini hauwezi elewa. Lakini buda niulize. Kama ufikiri sana. Kama tunakuanga hapa Earth, si ndio? Na jua inatuchoma hivyo sana. Sasa ukikaribia hiyo jua utaanza kunuka nyama choma. Hauwezi kuwa. Ewa kwani ushaienda kwa jua? Hawezi kuwa. Wewe unajua ni mara ngapi babangu ameenda kwa jua? Hiyo ni kweli. Unajua ni mara ngapi? Mara ngapi? Achana nayo. Babangu ndo mtu pekee kwa hii dunia. Mwenye ashaienda kwa jua. Lakini Buddha sumesema ile. Achana na watu wa America. Hao wanatuma rocket inafanyia jua service. Lakini babangu kuna wakati alienda kwa jua huko juu. Hiyo ni kweli. Alikuwa ameenda kuweka nyuki huko ndo zitoa asali. Sasa kuna nyuki zinaishi huko. Si mimi nakwambia kitu yenye iko. Lakini bado sasa watu wenye watateseka saa hii ni red sun na jua kali. Kwa nini? Jua lazima watanyeshawa. Imagine wewe ni jua kali alafu unyeshawa na El Nino. Jina inaisha. Wataenda chini vibaya sana. Lakini red sun wanafaa wa make sure wako kwa nyumba throughout. Ndio mvua isiwai wa affect. Lakini red sana jua kali si hao ni wasanii wanatafuta pesa zao huko nje. Sasa itawa affect aje? Watatafuta wapi sasa El Nino ikiwa? Itawa affect. Watatafuta wapi? Itawa affect. Niambie watatafuta wapi? Si kwa show. Well, sikia huyu. Hiyo ni show off. Andika hiyo. Hiyo yake ni show off. Andika hiyo. Yaani sasa? Nataka niwaache na wisdom quote. Wisdom saying moja yenye nilikuwa naambia wayanga waweke kwa methali wakakataa. Unaona maji? Si inaendaga mbele? Wewe umwaiona maji ikiwa inarudi nyuma? Hakuna. Na mbona basi kwenye kuna maji kuna itagwa reverse? Mbona kuna itagwa reverse? Uni professor. Akili. Akili. Ama jiulize swali lingine moja tu. Mamako ameenda akafungua kinyozi. Itaitwa aje? Baba shop. Baba shop. Ni ya baba ya nani? We. Akili mtu wangu. We. Acha niende nikaongee na Buddha. Ina mambo magari. Unasema tu mambo na reverse. We.